ninawapongeza kwa kufika leo. Na niseme tu tumekuwa na wakati mzuri, nimejisikia vizuri, mpaka najihisi ni mwenyeji. Najisahau. Najihisi ni mwenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya upako na nguvu ya Mungu inayotembea ndani ya madhabahu hii. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, mbarikiwe sana sana kwa kazi njema inayofanyika mahali hapa. Nichukue fursa hii kumshukuru Mungu sana kwa muujiza wa pekee ambao amenifanyia leo. Nilipokuwa kitandani nikajikuta na nyenyuka, nikajikuta napumua, nikajikuta naweza kwenda kuoga, nikajikuta naweza kuvaa na kwenda madhabahuni pa Bwana. Ni muujiza mkubwa kwangu. Mshangilie Bwana Yesu. Nimshukuru Mungu pia kwa kunipa neema ya kuwa mbele zake. Sio kwamba ninafaa sana, ila ni kwa sababu amenifanya kuwa askari wa zamu leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwambie jirani yako, nawe zamu yako inakuja. Maana wote ni askari wa Bwana. Kwa hiyo nisikilize vizuri, kwa sababu amenipaka mafuta maalum kwa ajili yako na kwa ajili yangu mwenyewe, ili tuweze kupokea kile ambacho amekusudia kupitia chombo hiki ambacho amekifanyia muujiza kuamka leo. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya viongozi wangu wa jimbo. Asali John ni mwinjilisti na ni mwalimu pia, ndizo huduma ambazo Mungu amenipa na ninatumika katika kanisa la askofu wa jimbo hili, kanisa la Vijibweni Revival Church. Pale ndipo ambapo Mungu amenipa neema ya kuabudu. Ninalelewa, ninafundishwa, ninatunzwa kiroho na kimwili mahali pale. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, karibuni sana Revival patapo muda, ili tuweze kuendelea kujumuika pamoja, kujifunza na kushiriki pamoja mkate ambao Kristo ametupa. Ni baba wa mke mmoja. Mke mmoja tu. Sio wake wengi. Mke mmoja. Na Mungu ametubariki mtoto mzuri wa kiume ambaye sasa nafikiria anakimbia kimbia na yeye. Anatafuta kuanza shule sasa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu mshukuru Mungu pia kwa ajili yangu. Haleluya. Haya maneno ninayozungumza unaweza kufikiri ya kawaida sana. Jamani, sio kawaida. Mzee kiongozi amesema hapa. Kuna watu wanafikiri kuamka na kutembea ni kawaida. Sio kawaida. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza nitasoma. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Teofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu. Maana yake tayari Roho Mtakatifu alikuwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amekwisha kuwaachilia Roho Mtakatifu wale aliowadhirishia nafsi yake ili nyingi baada ya kuteswa kwake. Lakini turuke tuone mstari wa 4, anasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ile ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Hao watu wamejazwa Roho Mtakatifu, aliwavuvia katika Yohana sura ya 20. Lakini akawaagiza ya kwamba pamoja na kwamba nimeshawavuvia Roho Mtakatifu, hamwezi kufanya kila ambacho nataka niwatume mkakifanya. Lakini mkae Yerusalemu, mjifunze, mkue katika viwango vya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Yerusalemu, msubiri mtakapoendelea kukua na kuongezeka, ndipo ile nguvu ya Roho Mtakatifu itakaposhuka juu yenu na kusa
kusambaratisha kila kilicho chafu, kila kinacholeta shida mbele yenu, kama vile Petro alivyokuwa na matatizo ya uoga. Maana tunasoma Petro kama mtu ambaye alikuwa anamjua sana Yesu tangu zamani, hata kabla ya mateso ya Yesu Kristo. Petro alikuwa anamfahamu sana Yesu, alikuwa anasema popote utakapokwenda nitakuwepo. Lakini tunamwona Petro kama mtu wa kwanza ambaye ameshiba neno la Mungu, akiwa mtu muoga wakati wa mateso, amejaa neno, anampenda Yesu, anamfuatilia katika mateso, lakini hakuwahi kujitokeza kumtetea. Alitishwa na sauti ya mama, Biblia inamtaja kama mwanamke, kwa kusema huyu naye ni mmoja wapo, akakata kona. Alipokuwa akitembea akamwona anatembea kama wale wenzake wale, mimi sitembee, kama akabadilisha na mwondoko, akasema mimi simjui huyo. Alikuwa anasema huko akiumia, maana anampenda Yesu, lakini kwa sababu hana nguvu ya kumtetea, ilimbidi, alikuwa anaogopa kufa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Petro katika Matendo ya Mitume, baada ya kukaa Yerusalemu, akaingoja ile ahadi ya nguvu za Roho Mtakatifu, ambazo ndizo zinaahidiwa kwa mtakapopokea nguvu za Roho Mtakatifu. Zinaahidiwa katika kitabu cha nabii Yoeli kwamba itakuwa katika nyakati zile za mwisho nitamwaga roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jirani yako muulize, yanakuelea hayo? Yanakuelea hayo? Unapatapata? Unapatapata. Ukiona haelewi, ujue bado hajapokea. Kama hakuangalii usoni, mtikise mpaka kuangalia usoni. Mungu ni mwema. Haleluya. Haleluya. Hebu tuendelee na neno la Mungu. Matendo ya Mitume, tunaendelea kusoma. Tuanze mstari wa sita. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nani? Unaona, baada ya kupokea nguvu anawaagiza. Nani mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu? Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulijifunza zaidi sana kwa habari ya Yerusalemu, lakini nikwambie tu kwamba Yerusalemu manake ni nyumbani mwako, mahali unapoabudu uanze kuwa shahidi mwaminifu. Hawezi kuwa shahidi mwaminifu nje ya Yerusalemu. Tunataka tuone kwanza ushahidi wako ukianzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa shahidi mwaminifu, unakuwa na ujasiri wa kwenda kumwambia mwingine. Kwa sababu usipokuwa shahidi mwaminifu Yerusalemu, kwenda kumwambia mtu wa Yuda, mtu wa Uyahudi, mtu wa Samaria, hautakuwa na ujasiri, kwa sababu unajua siku akija Yerusalemu atakuta mambo yako ya ajabu. Kwa hiyo hautamwambia chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunapaswa kuanza Yerusalemu, ili hata unapomleta mwingine anakutana na utumishi wako, anafurahi, anajifunza, unakuwa mwalimu mzuri kwake, anaendelea kujifunza kwa matendo, kwa ushahidi wako ndani ya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, uwe shahidi hapa ulipokaa. Kuna mwingine ananiangalia mimi. Mwambie jirani yako, uwe shahidi hapa ulipokaa. Uwe shahidi hapa ulipokaa. Sasa kwa sababu jana tulijifunza sana eneo hilo, naomba mimi nikimbizane na muda. Kwa hiyo nikutie moyo wewe ambaye hujapata neema ya kujazwa nguvu zake. Kaa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Kaa Yerusalemu. Maana Yesu aliwaagiza wakae Yerusalemu. Usitafute nguvu mahali kwingine, tafuta nguvu Yerusalemu. Unapenda kujifunza, unapenda kumwomba Mungu, ile siku ya ahadi, ile siku ya Pentekoste ya kwako itakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika sura ya pili mstari wa kwanza anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika zilizogawanyikana kama moto, kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho aliyowajalia. Sasa tukirudi kwenye msingi wa somo langu la leo au kipande cha somo langu la leo, tunaenda kujifunza kwa habari ya nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaona matendo yakianza, ndiyo maana ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume yalianzishwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Baada ya kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, wakaanza kunena. Matendo, tendo la kwanza. Wakaanza kunena. Maana yake nini? Nguvu ya Roho Mtakatifu kazi yake ni kuleta udhihirisho. Yaani ukifanya kile kilichojificha ndani yake kionekane dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Muda wote walikuwa wamevuviwa Roho Mtakatifu, walikuwa hawajui, wanakutana nao, wanapishana nao, hawaelewi, hawajui chochote, lakini siku ile nguvu ilipokuja, udhihirisho wa nguvu ya Roho Mtakatifu ukaanza kuambia mataifa kwamba hawa watu kwa tunafahamu muda mrefu, mbona hawa watu sio watu wa kabila fulani, lakini kwa tunasikia sauti zao zikizungumza lugha fulani ambayo sio ya kwao. Ile ikawa ni nguvu inayotoa udhihirisho kwenye jamii na mataifa yaliyokuwa mahali pale. Tendo la kwanza. Tendo la pili tunaliona Petro akatoka nje. Haleluya. Petro aliyejaa nguvu za Mungu, ambaye mwanzo alikuwa akiteteleshwa na mambo madogo madogo, lakini ule umati wa mataifa haukumtisha. Akatoka nje pamoja na wale mitume na wanafunzi akiwa kiongozi, akasema enyi watu wa mataifa, msiseme hao watu wamelewa, maana ni asubuhi. Kilichompa tendo lile kufanya ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Akaanza kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Watu zaidi ya 3000 wakaokoka wakati ule. Haleluya, haleluya. Kilichofanya kazi ile ni udhihirisho wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Itaenda haraka haraka kidogo. Jana tukajifunza kidogo, tukasema nguvu ya Roho Mtakatifu ni kama chaji inayojazwa kwenye kifaa kinachotunza umeme, kama betri. Upako ambao aliutumia Petro kuwahubiria watu 3000 sio upako ambao tunauona aliyotumia katika sura ya 3 kumfungua yule kiwete. Ni upako mwingine tofauti, ni chaji nyingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Upako ambao Petro alitumia kuponya watu kwa kivuli chake, ukisoma sura ya 5 ya 6 mpaka ya 8 unaona jinsi ambavyo upako wa Petro uliendelea kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka, mpaka akawa akipita watu wanajipanga mstari wa wagonjwa, kile kivuli kazi yake kimgusa mtu anapona, kimgusa alikuwa hahitaji tena kutoka kwa sababu chaji ilikuwa imejaa, ilikuwa inafanya kazi. Haleluya, haleluya. Na jana nikamwambia kwa habari ya ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu sio kitu cha kutembea kwa historia. Leo kijaza simu ukiitumia inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu unazo zinaisha. Nikamwambia mtoto mdogo anapozaliwa anasema nikijana nilikuwa hatari. Nguvu zimepungua, lakini mtu ni yule yule yupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati wa huduma tunamuona katika matendo yote ya miujiza aliyokuwa akifanya, kila wakati alikuwa anatokea mlimani. Alikuwa anaenda kucharge nguvu, anarudi anafanya miujiza.
Alikuwa wakati mwingine akienda na wanafunzi, wanafunzi wanalala, wanashindwa kuchaji betri zao. Kwa sababu wanafikiri kwa wanatembea na Yesu, wanaweza kutumia uzoefu. Wakawa wakijaribu kuombea ombea inashindikana. Wanajaribu kuombea inashindikana. Paka wale mataifa wanasema, hawa wanafunzi wako mbona tumewapa lakini hawawezi kuombea? Ni kwa sababu walikuwa wakienda mlimani wao wanalala, betri zao zinakuwa low. Mwambie mwenzako, betri yako isiwe low. Lakini kuna mahali akaamua kusema hadharani kwamba kuna mtu amenigusa, nimepungukiwa nguvu, kuna nguvu. Wanafunzi wakamwambia, wewe unauliza mtu anayekugusa wakati umesongwa na watu? Kumbe kuna mama mmoja ambaye alijua ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye ametoka mlimani mwenye upako, nataka ninyofue kidogo niweze kupata uponyaji. Akanyofua posheni yake. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kitu, pale Yesu hakubaki kama alivyotoka mlimani, kuna kiwango cha nguvu kilipungua. Kama ambavyo leo wewe ukijazwa hautakii kutembea katika historia, kwamba nilijazwa mwaka jana, leo tamani kupata ujazo na upako mpya ili uweze kutembea kama chaji ambayo iko full katika moyo wako. Haleluya, haleluya. Ukijazwa leo, yapo mengi yanayoweza kunyofoa charge ndani ya moyo wako. Unapopita barabarani unakutana na mambo mengi, unakutana vishawishi vingi. Yupo atakayepita na pikipiki atakukwepa, utakasirika, charge kidogo inatoka. Yupo ambaye atakukanyaga, charge kidogo inapungua. Yupo ambaye atakusema vibaya, utanuna, utakasirika kidogo, charge inapungua. Kadiri unavyozidi kuendelea katika maisha ya ulimwengu huu, charge inaendelea kupungua. Ndio maana tunahimiza kwa bahari ya ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu kila wakati, ili kila unapokwenda unarudi Yerusalemu unajaza upako, unaenda tena unarudi Yerusalemu unajaza upako, unaenda tena unarudi Yerusalemu unajaza upako. Haleluya, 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 haleluya. Yesu akamwambia, kaeni Yerusalemu, kaeni Yerusalemu. Bwana Yesu tusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Amina. Bwana Yesu atusaidie. Amina. Kama uko tayari kupokea, nina mambo mengi sana lakini nawiwa na muda. Natamani tupate muda wa kujaza betri zetu. Tupate muda wa kujaza betri zetu. Yaani popote tunapopita, hata mimi wakati nakuja huku, kuna labda kuna sehemu ya chaji imepungua. Nilipokuwa naona kama dereva ananichelewesha, naanza kuwaza mbona ananichelewesha tena, natamani nimwambie, yani chaji inapungua katika namna hiyo. Hebu tusome katika Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Niende kumaliza sasa. Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, lakini Petro akasema pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Yahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, ichueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 mchana, lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu. Ukienda kusoma pale utaona ile ahadi imeshaelezea. Tukija sura ya 5 Matendo ya Mitume, tutembea nayo kwa sababu ndio matendo ambayo tunataka yawepo ndani ya kanisa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma ule mstari wa 29, neno la Mungu nasema, Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Hapa ni baada ya Roho wa Mungu kutukuleta udhihirisho katika mataifa, wakaanza kupata vitisho, misukosuko ya kupunguza charge za betri zao. Lakini ujasiri ambao ameupata Petro ni kwa sababu alikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hii ni faida mojawapo ya kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Unakuwa na ujasiri wa kutetea jina la Bwana kila unapokwenda. Akamwambia, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Kama ni utii ambao unamuondoa katika connection na Mungu, basi huo ndio ambao Petro alikuwa akizungumza.
Bwana Yesu atusaidie. Wangapi wako tayari kuongeza charge leo? Wangapi mko tayari kuweka charge zenu full tank? Leo mnajazwa wote nguvu. Leo Bwana atawajaza tena nguvu mpya. Leo Bwana atawajaza tena nguvu mpya. Ninasema hivi, leo Bwana atawajaza tena nguvu mpya. Ukishajazwa leo, usifikiri utatembea nao mwaka mzima. Ukitoka nje tu chaji inaanza kupungua. Si mnajua mnaotumia simu eh? Unaitoa kiasi ikiwa 100%. Ukishaitoa tu ikaanza kutumia zile program na vitu vingine mle ndani, unaanza kuona inapungua. Na ukisha kutoka itaanza kupungua. Kwa hiyo upako ambao ninakuombea leo ni upako wa kufanya uwe unakuja siku zote Yerusalemu kujaza beti ya nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hebu tuone Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 14. Tupanda kumaliza na haraka sana. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari ule wa 14 tena mpaka mstari wa 17. Ndio Mungu anasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakawekea mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Kuna watumishi wa Mungu ambao wanakuwa wamepakwa mafuta maalum kwa ajili ya kuwaongezea hamasa ya kupokea Roho Mtakatifu. Anayejaza ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kuombe usibaki pale ulipo. Tafuta sana kuwa na madhihirisho. Anza tendo la kwanza la kunena kama mitume. Walianza kunena kwa lugha. Kuna mwingine ukimwambia nene kwa lugha anafikiri ni kuitafuta kutoka wapi, Ulaya sio wapi. Anaitafuta. Hapa tunasoma watu hao walianza kunena kwa lugha nyingine. Na unawezekana lugha nyingine ilikuwa wengine wananena lugha za mataifa mengine hawajui. Lakini kikubwa ni kwamba walikuwa wananena kwa lugha wao wasioijua. Sikuna nielewa. Yaani mimi nikianza kunena kwa lugha nisiyoijua, lakini akilini mwangu nikaweka connection na Mungu, maana yake hapo ninanena kwa lugha. Hata kama utajua ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotafutwa pale ni connection yako na Mungu, sio lugha unayozungumza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema unaponena kwa lugha usitafute. Yaani hata hapo unaweza kaanza kunena. Rikobo sataba, rekesandro boko, rikabayande, rikasata, remo sataba, roko sakaya, rendrebo sitaba, ndikosoto, rika yoko masata, rendeko sataba, rikobo soto, rekesaya, rekemonda masata, rekesata, rondo kosita, rakabobosa, rekebo sata, rikobo saya, remo sande, rekesata, rimo soto, rekemasata. Ninapoendelea kunena, connection inakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoendelea kunena utashangaa. Nikinena kwa masaa mawili sivyo ambavyo nitakuwa nimeanza. Lugha itaendelea kubadilika. Roho Mtakatifu anaanza kudondosha mzigo wa kitu usichokijua. Unashangaa anaanza kukulia. Sijaanza kutumia nguvu nyingi kunena. Nimeanza kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usifikiri kunena kwa lugha ni mpaka utafute sana utoe machozi. Yapo machozi ya Roho Mtakatifu atakapotoka ukiingia ndani kiendelea kunena kwa lugha. Nguvu za Mungu katika kanisa la Bwana. Ili tuweze kutembea na matendo ya nguvu za Roho Mtakatifu kama Matendo ya Mitume inavyosema. Maeneo mengine tunaona jinsi ambavyo kanisa lilijaa nguvu za Mungu. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14, utaona Paulo akiwaambia watu namna gani wanapaswa kunena kwa lugha.
Wakati mwingine anajisifia anasema ashukuriwe Mungu kwa sababu mimi naweza kunena kwa lugha kuliko wengine wote. Sio kwa sababu Paulo alikuwa anashinda kanisani kunena kwa lugha. Hicho ndicho tulichojifunza mimi. Mimi niko busy sana. Lakini sisubiri muda wa kumwomba Mungu mpaka nikiwa kanisani. Lugha ambayo Mungu amenipa ni tamu sana kuliko kutumia maneno yangu mwenyewe. Nikiwa kwenye gari, hata wakati leo nilikuwa nasindikiza watu Ubungo, mtu mmoja kawa anashangaa, mdomo unatikisika tu. Bwana Yesu asifiwe. Mdomo unatikisika tu. Yaani pale ninajienergize, ninajiongezea nguvu mwenyewe, ninajicharge mwenyewe. Hata kama niko kwenye gari najicharge mwenyewe. Ninazungumza kuliko kusema Baba ubarikiwe, wewe ni mtakatifu, wewe ni mfalme. Hayo maneno ni ya kutumia akili, lakini inawezekana nikisema rikomo satabande, nimesema maneno elfu ambayo ningeweza kusema kwa Kiswahili. Kwa sababu sijui. Ila akili yangu nikisha tamka, hata nikiwa barabarani, ninajikuta yale mambo ambayo yangepunguza chaji yangu yanakuwa pembeni, lakini ninakuwa niko connected moja kwa moja hata kama naongea taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikutie moyo leo, anza kunena hata maneno mawili, hata maneno matatu, usiogope kuchekwa. Hakikisha unaponena usinawaza ugali uliopo nyumbani. Hakikisha unaponena usinawaza fulani alinitukana. Hakikisha unaponena usianze kuwaza fulani ameniacha, alikuwa mchumba wangu. Hakikisha unapoanza kunena usiwaze mambo yanayokuondolea charge. Yaani wewe ukikaa ukamwaza Mungu yuko hapa, ninapozungumza yupo, anza kunena. Taratibu unapoendelea kunena na ile connection, unaona mambo yanaongezeka, anakujazia mzigo. Upo mzigo mzito unakuwa unaona kama mlima mbele yako, anakuja na ushusha. Unaanza kutamka kwa sauti, unaanza kusema kwa nguvu, unaanza kutoa machozi kwa lugha usiyoijua. Unafikiri kwamba unafanya kawaida, pale Bwana kwa yuko kazini kuleta madhihirisho. Analeta uponyaji, analeta uzima, analeta kukuinua, analeta kukuhuisha. Kama ulikuwa umekata tamaa, unashangaa anarejesha tena nguvu mpya, unauisha ulikuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, yanakuelea hayo? Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari 43 mpaka 47 tunaona baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu kanisa liliendelea kuongezeka. Neno la Mungu linasema wakawa wakidumu katika neno, wakidumu pamoja. Ule mstari ukisoma vizuri kuanzia 43 mpaka 47 unaona jinsi ambavyo watu walikuwa wakienda nyumbani wakirudi hekaluni, wakienda nyumbani wakirudi hekaluni. Kwa nini? Walikuwa wanadumu ili waendelee kuongeza nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Mimi na muda huwa anakuhitaji wewe, anatamani akutumikie kwa viwango vya juu sana. Ni kweli chaji yake upako ilipungua, lakini leo Bwana umeshuka tena ili umjaze. Rikamosakamande, rebosotomoriabasaka, rimosanderebasaka, rimosotomoriaba, rekesakababa, rimosoto, pokeanguvia mongo. Mungu sichoke. Yesu Kristo alisema hamjaweza kuomba hata kwa saa moja. Ni pale tumepungukiwa nguvu, ndio maana tunashindwa kuomba hata kwa saa moja. Lakini Roho Mtakatifu anataka tuombe. Roho Mtakatifu anataka tujazwe. Roho Mtakatifu anataka
usichoke, ni nafasi yako kupokea uponyaji, nafasi yako kuongezwa tena hatua. Ribo sokomonda rikaba baba ka rekesa baba rengemo sata rekemo sata ya